Aha, mtazamaji, mambo inakuwa iko safi. Siku ikiwa ni ya leo, kila kitu inakuwa iko shwari tena zaidi. Natumai kila kitu inakuwa sawa. Na leo niko na sisters wengi vile huwa nakwambia. Kila kitu inakuwa iko shwari. Leo niko na sister ambaye anatuelekeza hapa ndani tuweze kujua mambo ya kuku. Waluya ni aje? Mko sawa? Labda habari yako sister? Nzuri sana. Labda kwa manufaa ya mtazamaji, labda wangependa kukujua. Kwa majina mimi naitwa Sister Lucy Bakita. From the Poor Care Sisters Muyanga. Bungoma County. Na wakaribisheni wote ili niweze kuwatembeza muone yenye ninafanya hapa kwa kila siku katika maisha yetu hapa ndani. Habari ndio hiyo mtazamaji, kama tunasema mambo ni kilimo mali, kila kitu kinakuwa iko shwari. Na leo ukisikia hii unapata kujua, yani tunapoelekea kuingia unaweza tuelekeza kupata kujua ni mambo na kuku, kila kitu kinakuwa iko shwari tena zaidi. Natumai unapata kujua ni wapi ambao Disemba ikifika ni wapi unatembelea na mambo inakuwa iko sawa. Tuko hapa. Tuanzie hapa nje. Naona jogoo, sababu naona njia tofauti sababu tumepata kuna kuku ambao wako nje, alafu tuko na wale wengine wako hapa ndani. Mbona hao wako nje? Kuku wenye wako nje ni wenye wanaweza kustahimili magonjwa ya nje. Yaani wao hawawezi kushikwa na magonjwa kwa haraka. Lakini kuku wenye wako ndani tunawaita layers in English. Ni wale wenye tunafugia ndani. Na kazi yao tu ni kutupea mayai, hawatupei vifaranga. Tunapata mayai kutoka kwao. Lakini hawa wa nje ni wale wenye vile nimesema wanaweza kuishi bila kushikwa na ugonjwa ovyo. Sababu sasa unapata kumekuwa na hizi story ambao labda hawa sasa ndio ule tunasema local breed, wale kienyeji wa kwetu. Yes, ndio. Nimeona kuna sisters wengine aliamua achunge ng'ombe. Kuna yule anachunga samaki, kuna yule ambaye anachunga nyuki. Mbona nini kilikuwezesha wewe uamue tu kuchunga kuku? Mimi nilipenda kuku sana. Nikiwa nalelewa kutoka chini katika familia yangu. Na wananifurahisha, wananipea furaha tofauti kulingana na vile na wachunga. Na inakuanga furaha nikiwa nawalisha, nikiwa napata mapato kutoka kwao. Hata wakiwa wamegonjeka na mimi pia nashiriki kwa sababu tumeshakuwa pamoja na wao. Nikapenda sana kulea kuku kuliko kuchunga ng'ombe ama sehemu nyingine tofauti. So kukitokea comedy show huwezi enda sababu comedy iko kwa kuku, sababu sasa wanakufurahisha. Naweza enda lakini kutoka kwa moyo. Unajua kuna kile kitu unapenda sana. Ndio napenda ng'ombe lakini napenda kuku sana. Na ninajitolea kwa moyo wangu wote kuwalisha na kuwatunza. Mtazamaji, tutapata kujua kwa nini ng'ombe ambaye ni wa pesa mingi analala nje, kuku wa pesa kidogo analala ndani ya nyumba. Tutapata kujua yote. Labda hawa kuku umefuga kwa muda gani? Now that tunawapenda. Hawa kuku kwa saa hizi wako karibu kama miezi 7. Huwa nawaleta wakiwa na siku moja tu, kifaranga wa siku moja. Na walinda nikiwapea dawa zenye wanahitaji, chakula yenye wanahitaji kutoka tu hiyo siku ya kwanza mpaka wafikishe miezi karibu 3-4. Wakifika karibu miezi 4 wanaanza kutaka. Na wakianza kutaka sasa ndio naanza kupata faida ya pesa zenye nilitumia kuwanunua na kuwatunza. Mayai yao nauza, wakifikia miezi 7-8 hivi mwaka wakianza kuseeka tena na wauza wenyewe nikiwa na leta vifaranga zingine za siku moja. So hapa kwa nyumba moja inashika kuku wangapi hivi? Kwa saizi kwa hii nyumba yangu iko na kuku 120. Sehemu moja kwa sababu ya ukosefu wa pesa nyingi za kupanua nyumba hii. Ndio maana unaona wanafinyana. Hawastahili kukaa au wote hivyo. Kwa sababu ni wengi kwa nyumba moja. Kwa sababu hata nikiwalisha huwa wanakimbilia chakula. Wanahitaji kuwa a maximum of just 100. But kwa sababu ya nyumba yenye sijapanua kwa ukosefu wa pesa nimewaweka tu 100.
50. Labda ndo uanze kupata, lazima kulikuwa na ile labda mahali ulipata, kuna mtu alikuwa anakuguide ndo uanze kufanya shughuli za kilimo cha kuku. Labda ulitoa wapi hii akili ya kuanza kufuga hawa kuku? Mimi nikiwa shuleni nilifanya subject yenye tunaita agriculture. So niliona vile tulikuwa tunafuga na faida yenye ilikuwa inaleta na vile na yote ambayo kuku wanahitaji ili watunzwe, na nikafikiria sasa baada ya kumaliza shule yangu, hebu nijaribu nione kama naweza tumia kile yenye nilipata nikiwa katika shule nikisoma. Ndio nikaanza kuapply kwa sasa. So umesema zile changamoto ambazo labda kuku wakiwa wengi hivi huleta magonjwa tofauti tofauti. Labda ugonjwa ambao uko common kwenye kuku ni upi? Kwa sasa kwa hii type ya chicken zenye tuko nazo saa hizi si sana ukipata wao wamegonjeka. Lakini shida yenye tuko nayo ni ya chakula. Kugonjeka si rahisi kwa sababu hawatoki nje wapate infections, wako tu ndani. Na ukiona kwa nyumba zao nimefungua penye hewa inapitia. So si sana. So wewe hujapata zile changamoto wakati ulileta 120? Ni hao 120 ndo wamegrow wote, haukupata changamoto labda kuna kuku amekufa nini? Kuku wanakufa lakini si kwa ugonjwa, maybe kwa sababu ya wengi wanafinyana wakikimbilia wanawana. Maybe tukilisha because wako wengi tunakanyaga mmoja, lakini it's not specifically ugonjwa. Sawa. Kuna yule mtazamaji ambaye angependa kuanza kufanya shughuli za kuku hapa. Labda unaweza muadvise ni nini anafaa azingatie ndo aanze kuku? Jenye ningependa kumwambia ya kwanza akuwe na capital ya kuanzisha, na hiyo pesa ikuwe tu imetengwa juu ya kuku, kwa sababu kama hauna pesa ukiangalia hizi kuku zangu ndio simenipatia majaribio. Kwa sababu wakati mwingine nakosa chakula, naenda kwa depart nyingine kutoa pesa ndio ninunue chakula yao. Kwa sababu wanakula sana kuliko kuku wengine, kwa sababu wanataka, so wanahitaji chakula nyingi. Ningeambia mtazamaji kuwa ikiwa naanza biashara kama hii, kwanza akuwe na pesa ya kuanzisha ya kutosha, na aweke rekodi yake ikiwa sawa, ndio imuonyeshe kama anapata faida ama anapata hasara. Ikiwa anapata hasara, aache kwa ukaribu sana, asiendelee kwa sababu atapata hasara nyingi kabisa. Lakini ikiwa anapata kulingana na rekodi yenye ataweka, basi aendelee na hii biashara. Nini kinaweza pelekea mkulima aende hasara kwa kulisha kuku? Kwanza sababu umeongelea mambo ya records. Kwanza kama awake records ni kusema hata jua kama amepata faida ama amepata hasara. Atakuwa tu anafuga, anauza, ajui kama anafuga bila kitu yoyote. Lakini akiwa na records itamuonyesha alileta ngapi, wakakufa wangapi, wakabaki wangapi, na amepata faida ya kiasi gani. So hawa saizi kuku labda tangu waanze kuleta akaanza kutaga mayai ya kwanza, ni hao wote 120 hutaga siku moja wote? Hapana. Naweza sema kuwa 3/4 wanataka kwa siku, lakini wengine wote hawatagi. Lakini kwa sasa wakati kuna jua, wakati kuna mvua, kuna wakati mwingine yenye hawatagi wote, production inaenda very low. But in that case I have to find from another project money ndio niweke chakula yao. So ukishatoa hapo kwa hiyo project pesa, baadaye unauza mayai unarudisha? Ndio, because nimeongelea juu ya records. Nikichukua pesa kutoka kwa project nyingine, wakati nimeuza kuku narudisha zile zenye zilinisaidia wakati project ili required some money. So I will turn it back when I have just sold. Wametaga mara ngapi sasa? Ama akianza kutaga ni hivyo mara moja mpaka wakati atazeeka vile umesema? Ndio, wakianzia nilisema miezi 3 ama 4 wanaanza kutaga. Watataga mpaka watakapofika kama mwaka hivi. Nikianza kuona sasa kwa kuku kama saizi 150, nikianza kupata mayai 30, mayai 20, najua wamefika climax ya kutaga. Nafanya haraka na leta zingine. Na hisi nauza sinaenda. So wakati ambao unauza huwa unazingatia wale wateja ambao wananunua kuku huwa wanakuwa gani? Sababu unapata inakuwa vigumu uuze kuku ambazo zishamaliza kutaga labda kwa mteja ambaye pia anatafuta kuku wa kutaga. Huwa una advise aje mteja, ama uko na wale wateja wako ambao wanakuelewa?
Sana sana kuku kama hizi hatuuzii wateja wenye wanaenda kuuza. Tunauzia wale wateja wenye wanaenda kukula. Kwa sababu akienda kuuza, hizi aina ya kuku iko na bei ya chini kuliko bei zingine. Sasa inakuwa vigumu mimi kama mkulima kumuuzia, kwa sababu kama anaenda kuuza itabidi anunue kwa bei tu ya chini ndio aende kupata kitu juu yake. Kwa hivyo nauzia yule mmoja atakaye kuja wa kukula. Lakini wakati mwingine tunakosa customers. Tukikosa basi sisi wenyewe tunakula. Haya, ukizingatia mambo ya chakula. Natumai mtazamaji unapata kuwa huyu ndo sister watatu wanasema anyway wao wanakula tu. Kuna wakukula nguruwe washakula, kuna wakukula samaki, asali. Sasa hapa kwa kuku pia mimi napenda sasa hata waacha kuuza. Mimi wakati gani huwa mnakula? Hapo ndo sasa inakuwa interested sana. Sisi kama community nikisema tunakula haimaanishi tunakula bila kulipa, kwa sababu tungeishi maisha yetu tungeenda kununua kuku nje. Lakini kwa sababu tumefuga ndani tunakula huku tukichilipa, tuna consume as we pay for ourselves. So hapo, it is not completely free. Hapo tumetoka mtazamaji, ni kama hakuna kitu imekuwa. hapo so ndo maana tumesema inakuwa vizuri sana. Tumeona kuna nyumba ambayo umeiunda vizuri. Natumai tunaweza labda angalilia hapa na mtazamaji atapata kujua mengi zaidi. Kuku tumeona umepartition, mahali pa kukulia ni chini, alafu juu tumeona ni huko ndo kuna tagiwa. Ndio, sehemu ya chuni ya kutaga na kuna layer nyingine yenye inafuata penye wanatagia. Pure tukiwaweka wote chini wanaweza kanyaga na wanakulia kwa hizo containers, wanaweza kanyaga mayai na itupe kazi nyingine ya kuosha kabla ya kuuza. Labda mayai na soko yenu iko wapi ya mayai? Mayai hatuna soko yetu, tunaweza sema tunabeba tunachukua. Wale wenye wanahitaji wanatukujia, kwa sababu sisi ni watawa wa ndani, hatutoki nje. Kwa hivyo wale wenye wanakuja kwetu ndio wanapata. Hatuwezi sisi kwenda kujiuzia. So tunaweza angalia zikiwa hapa. Mtazamaji unaweza angalia kila ambacho tunaongelelea. Mambo inakuwa iko sawa. Na inakuwa iko sawa. So ameangalia na tumesema ulikuwa tayari ongelea mtazamaji ambaye anaona na ukamwambia inakuwa iko sawa. So hapa ndipo tunasema tunakuja, na kama unatafuta X layers so ndo maana umesikia hapa ndipo umesema kama sasa huyu ndo anataga huyu. Ndio sasa anataga. So umesema ni mara mbili kwa mwezi ndio tunaweka hizo dust. So ukiweka zikae sana pia zinakuwa sasa uchafu ambao zinaweza letea kuku magonjwa. Ndio, na huwa tunatumia hii mbolea yao ambao wameweka kwa mashamba ingine yenye huwa inatusaidia kupata mboga kwa mashamba. So tumeona mchana lakini mmewasha taa. Ndio. Kwa kuku kama hawa wenye wakutaka mayai wanahitaji mwangaza. Ukisima production yao ndio itapotea kabisa. Kwa hivyo tunawekea usiku mchana. Ndio inasaidia their production, because hawaendi nje, wanafikiria kila wakati ni mchana. Hata wakati wa kiangazi yenye inawasaidia kutaga mayai. Mimi nilikuwa nadhani sasa wakati kama huu ndo unapata wazime ndo wasikule, ama wao wanakula kila wakati. Tukisema na wazikule ni kumaanisha hatutapata mayai. Hawa kuku ni wale wenye wanakula kila wakati. Si wale wanakula washiba alafu watakula tena. Hapana. Hata tukiwapea kila muda watashiba. Kila saa watakuwa wanakula. Haya, mtazamaji, natumai umepata kujua hayo yote. Tukiwa hapa ndani na mambo inakuwa iko sawa. Usiachwe nyuma. Tumesema zingatia, fuatilia kila kilimo mali tunapoweka, utajifunza mengi. Labda unataka kuanzisha kilimo, mambo inakuwa iko sawa. Mimi ni TMC Vajo, tunasema kutoka Kilimo Mali ndani ya Culture Hub TV. Subscribe, comment, kisha tuweze kupata kujua unafaidika ukiwa wapi.